jumla ya vikundi 119 vilipata tuzo zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 4.02 ikilinganishwa na vikundi 57 vya vijana vilivyopata tuzo katika mwaka 2024-2025. Zabuni 143 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.22 kwa upande wa kundi la vijana zilitolewa, na kwa upande wa makundi ya walemavu jumla vikundi vitatu vimepatiwa zabuni 17 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.01 hadi kufika mwezi Mei 2025. Pia serikali imeendelea kuimarisha mfuko wa maendeleo ya vijana kwa kutoa mitaji nafuu kwa vijana waliojiajiri na wanaoanzisha biashara. Mfano, katika mwaka 2022-2023 na 2023-2024 shilingi zaidi ya bilioni 3.1 zilitolewa kufadhili miradi 141 ya vijana na kutoa mafunzo kwa vijana wasiopungua 9253. Mwaka huu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kimetolewa na vijana wanaendelea kukimbilia fursa hizo. Lakini pamoja na hilo pia, kupitia programu ya taifa ya ukuzaji ujuzi na mafunzo kwa wanagenzi na utarajali kurasimisha ujuzi unaopatikana nje ya mfumo wa elimu, pamoja na mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa wafanyakazi, yani upskilling and reskilling, mpaka sasa jumla ya vijana 154,778 wamenufaika kupitia programu hii. Lakini pamoja na hilo pia, kupitia elimu ya ufundi stadi, yani VETA, kwa kuboresha miundombinu, vifaa vya kujifunzia na kuongeza wakufunzi, vijana wameendelea kufaidika na ujuzi stahiki na ambao unahitajika katika eneo la soko. Pia serikali imeendelea kutoa ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu ili kuwaimarisha kitaasisi, ambapo katika mwaka 2023-2024 serikali ilitenga bilioni 1 katika mfuko wa taifa wa watu wenye ulemavu. Serikali pia katika kuhakikisha makundi haya yanaangaliwa kwa karibu, imekamilisha na kuanza kutekeleza sera na miongozo mbalimbali, ikiwemo sera ya taifa maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 tolewa mwaka 2024, mwongozo wa kitaifa wa mafunzo kwa ujuzi kwa vijana, mwongozo wa utekelezaji, ujumuishaji na uimarishaji wa huduma za watu wenye ulemavu wa mwaka 2022, mpango kazi wa taifa wa teknolojia saidizi wa mwaka 2024-2027, mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye albino wa mwaka 2024 mpaka 2026. Mipango hii yote ya kisera inalenga kuwawezesha watu wenye mahitaji maalum ili kuweza kufikia mahitaji yao kama ambavyo wengine wanafikia. Niendelee kuwakumbusha kuendelea kutoa elimu ili wadau wote muhimu, wale ambao wamekwisha faulu kutoka kwenye 10% waweze sasa kuzikimbilia hizi 30%. Mheshimiwa Waziri, napenda pia kukushukuru kwa salamu zako muhimu ulizotupatia. Kwa niaba ya PPRA nataka nikuhakikishie kuwa tutazingatia kikamilifu yote uliyosema na tunahakikisha sekta ya ununuzi wa umma inachangia ukuaji wa pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, katika kongamano hili tunatarajia kuwa na maazimio mbalimbali yatakayofikiwa kwa ajili ya uimarishaji wa sekta ya ununuzi wa umma nchini. PPRA kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tutasimamia na kuhakikisha utekelezaji wa maazimio hayo unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Hii itakuwa ni sehemu ya mkakati wetu wa kuhakikisha sekta ya ununuzi wa umma inakuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri, asante kwa muda wako na salamu zako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante kwa kunisikiliza na kazi iendelee. Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili. Watu wa HIV mpaka na mshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake 5 walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe.
na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.